عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الحمد لله، نحمده ونصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى جل جلاله عما نوال: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. ويقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه، لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. نعم ndugu zangu, watoto wangu, kwanza nakupendeni lillahi subhanahu wa ta'ala na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam bikamiliha. Dakika kalila tunazungumza, tunajikumbusha, kila mmoja sasa hivi ajaribu kidogo, dakika kalila faqat, rubama thamania dakika, bimashiatillah abwab aljanna thamania. Na sisi dakika thamania, tujitahidini zi thamania dakika, tunyamaze kimya kidogo. Hata telefoni mtu kama kasahau kuweka silence, aweke silence, si amri, lakini dakika kadida basi kidogo, tumshinde huyu shetani. Shetani asitushinde, manake mtu kuweka silence simu yake only 8 minutes, sifikiri kwamba atamisikitu. Hata wa businessmen walikuwa wakubwa, basi mashallah mashallah, dakika nane anaweza kustahimili. Wakati mwingine anakwenda chooni Baitul Khala anachukua more than 8 minutes, anachukua 30 minutes, 45 minutes. Kwa hivyo dakika kalila, inshallah mstaadun, inshallah jazakumullah khair. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwenye aya hii: walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna allaha la ma'al muhsinin. Nini maana yake? Allah subhanahu wa ta'ala anasema ukawa wewe unajitahidi na kitu chochote kile, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwafikisha na kile kitu. Ukawa unajitahidi kwa sababu unataka dini, basi Allah atakupa dini. Unataka ilmu, atakupa ilmu. Lakini ukataka maasi, Allah subhanahu wa ta'ala hakupeleki kwenye maasi. Maasi na kwa nafsi yako na shetani. Thumma Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema: la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu nafsi. Haiwezi kukamilika imani yako mpaka umpendele mwenzako kile kitu unachokipenda. Kwa hivyo a'zam kitu tunakipenda kitu gani? Hidaya. Zain Sheikh Ammar, yani انت تتصور الان حتى الناس كلهم يعرفوك الان في العالم ان انت اللي تصور هذا فيديو. عمار بن عبد الله بن سالم بن خلفان العدوي، انت ما فخور الان تصور فيديو من الدين؟ فخور ولا ما فخور؟ فخور. وانتم الباقين ليس انتم ما انتم يعني كل موجه فخور فخور. كويفو هكونا كيتو كما ديني. كويفو رسول الله صلى الله عليه وسلم انسما مبندليه مونزاكو كيتو امباتشو كيلونو شو كيبيدا. كويفو اعظم كيتو كوني دنيا هي ني هدايا. ناندومانو كان بيو اهمية هدايا. Kwa siku tunamwambia Allah atupe hidaya aqal tartib 17 times, mara 17 unamwambia Allah ihdina sirat almustaqim, ihdina sirat almustaqim, ihdina sirat almustaqim. Ya Allah niongoze kwenye sirat almustaqim at least 17 times a day. Rak'atayn sabah, kwa hivyo mara mbili, arba rak'at adhuhuri, shakwa mara sita, أربع ركعات العصيري شكو مراكومي، ثلاث ركعات مغربي شكو مراكومنا تاتو، أربع ركعات العشاء شكو 17 times only فرائض. ونيني وسبب أهمية الهداية دمنا الله كسيما: فمن تبي هدايا فلا يضل ولا يشقى. نين سيما؟ فمن تبي هدايا فلا يضل ولا يشقى. مجو أنو كمات انجي استقامة ya hidaya, njia ambayo alituamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yadhillu, hatopotea mtu huyu kwenye dunia hii. Wala yashqa, wala hatopata tabu. Ikawa ipo kwenye business, hatopotea. Atafanya business ala hasab amru Allah na ala hasab awami tartibi ya Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
ikawa unasoma utasoma masomo kwa sababu kama amri Allah na mafundisho ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo chochote ukenda ukaoa akaolewa mwanamke chochote, faman tabia hudaya fala yadhillu, hatupotea wala yashka wala hatupata tabu. For example, sasa mtu anaweza kusema lakini kuna watawa fulani fulani wamekamata dini hatari, lakini hawana kitu, atagari hawana, atanyumba hawana. Wallahi alazim, kama mpawa wa kweli na kuliamini, na dunia nzima inatuona sasa hivi kwamba yupo kwenye raha, hayupo kwenye vipi. Faman tabia hudaya fala yadhillu wala yashqa, lakini Allah akasema nini? Waman arada an dhikri fa inna lahu maishatan dhanka wa nahshuruhu yawm alqiyamati a'ma. Hata ukamwona multi milionea binadamu, lakini madamu haijaikamata amri yake Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini mimi nasema wallahi thumma wallahi thumma wallahi? Laina hadhi aya Qur'aniya tutla hatta taqumu saa. Hii aya kaiteremsha Allah, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atokwenda kinyume na amri yake Mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu wa manawalu. Kama kwa English, najaribu kusema English, labda inshallah nitapata. Anyone which is not going to follow the rules and regulation of Allah Subhanahu wa Ta'ala, he's going to suffer in this world, and after this world also he's going to suffer. He's going to suffer in Sakarat al-Maut. He's going to suffer in Qabr. He's going to suffer in Hisab. Because he didn't follow the rules and regulation of Allah subhanahu wa ta'ala. He didn't go the way of Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. The way of Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hakuna kufuzu kama njia mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mimi daima nasema mbele ya maulama, bikul hishma, bikul ihtiram, Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, muftah al-jannah, key of the paradise, key of the heaven. طريق رسول الله صلى الله عليه وسلم وطريق الشيطان دخول الى وين؟ الى النار. فمن تبي هدايا فلا يضل ولا يشقى. نكون ايه نيجي نسمعني، فمن تبي هدايا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. فمن تبي هدايا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اتويك ما تنجي استقامه. فمن تبي هدايا فلا خوف، حتكون خوف، حتكون خوف يا رزق، حتكون خوف يا معيشة، وسبب نيناني أن الله من وجد الله وجد كل شيء، ومن فقد الله فقد كل شيء. من وجد الله ماذا فقد، ومن فقد الله ماذا وجد. واضح ولا ما واضح؟ من وجد الله وجد كل شيء. أتكون الله. Basi ndugu zangu mnatuona na mnatusikia na hizi nasiha najipa mimi na ndugu zangu hapa kwenye nyumba yetu hii, basi man wajada Allah wajada kullu shay, atoikamata amri ya Allah akapata khairi kila kitu khairi. Uman faqada Allah faqada kullu shay, na atoikwenda kinyume cha njia ya Allah hajapata kitu chochote isipokuwa dhilla. Kwa hivyo vipi tuikamate amri ya Allah? Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lamahsin. Vipi tujitahidini kwenye njia hidaya? Kwa hivyo leo shah Ramadhan tuko hapa leo, tarehe ngapi leo? Faisal pale tumemtaja Ammar, sasa tutajiwe Faisal bin Salum bin Said bin Rashid Harfi. Leo tarehe kam Ramadhan? 3 دخلنا 3. نعم الله اكبر. نعم غيث بن بشير بن سالم السخبوري. اليوم ترخيم اليوم عربي ثلاثة. طيب وإيه نموب الله سبحانه وتعالى، هو شهر رمضان شهر عظيم، شهر الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. الله كيترمش القرآن كوني ويز رمضان ولين ويز رمضان يكم تكوفوا وسبب يترمك القرآن. نكون كتاب أعظم كنكو قرآن ليث bin Bashir, kuna kitabu kikubwa kuliko Qur'an? Hakuna. Qur'an Allah anasema walunanzilu min al-Qur'an ma huwa shifaa wa rahmatun lilmu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Qur'an ina mshafa. Ndio maana kuna hadith Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema ana bi Umama radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam iqra'u al-Qur'ana fa innahu yati yawm al-qiyamah shafi'an li ashabi.
huyu Abi Umama ni sahabi, anasema kamsikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, soma Qur'an kwa sababu itakushafa. Nini maana itakushafa? Yani itakuombea kwa Kiswahili, yani itakuombea, itakunusuru. Lakini yule mwenye kuikamata Qur'an, si anaisoma tu kul Allahu ahad Allahu samad, la itarjim kwenye maisha yake. Ndio maana ikatimka aya simahum fi wujuhihim min athari sujud, nyuso zao zinang'ara kwa kethra ya sujud. Yule anafanya viti kule na promotion. Kwa hivyo nini sima vi, yani sifati tayyiba tudhhiru fi hayati al-insan. Kwa hivyo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala mwezi wa Ramadhani huu, vipi tutubu toba tunasuha. Fursa au si fursa, Said? Fursa natubu wala ma fursa natubu? Said bin Salim bin Raj al-Harthi, fursa wala ma fursa? Alayna natubu. Hadha shahr Qur'an, amma amran shahr Qur'an wala ma shahr Qur'an? Shahr Qur'an. Hamad shahr Qur'an wala ma shahr Qur'an? شهر القرآن. حمد بن خميس بن سالم العدوي ويبه شهر القرآن، شهر مودة، شهر رحمة، شهر تسامح، شهر الحب. لكن ما بهاي يوته سيو أونلي شهر رمضان يندلي ميشا. هي شهر رمضان ندورة فقط دورة أيام قليلة، ثم نأخذ هذه الوجبات، ثم نشكوها يبكي ya kuendelea moja kwa moja. Waabudu rabbaka hatta yaatiyaka al-yaqin, tumwabudu Allah mpaka zinatutoka roho zetu. Ndio maana Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu akasema, man kana yaabudu Muhammad fa Muhammad qad mat wa man kana yaabudu Allah fa Allah subhanahu wa ta'ala hayyun la yamut kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Anasema man kana yaabudu Muhammad fa Muhammad qad mat, mwenye kumwabudu rasul sallam rasul kashakufa. Lakini mwenye kumwabudu Allah fa Allah subhanahu wa ta'ala hayy la yamut, anamwabudu Allah, Allah hafi. Kullu man 'alayha fan, kila kitu kitapotea kwenye dunia hii. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, atubakia mwenyewe subhanahu wa ta'ala al hayy al qayyum. Al hayy ay la yamut, al qayyum la yanam. Al hayy hafi, al qayyum halali. Vipi tutubu toba tunasuha? Vipi tusameheane? Vipi tusali khamsa salawat? Vipi tusome Qur'ani? Vipi wanawake wa wastahi wa mezao? Vipi wanaume wastahi wa kizao? Vipi tuwastahi baba zetu? Vipi tuwastahi mama zetu? Vipi tuwastahi watoto? Vipi watoto tustahi sisi? Vipi tustahi umma bikamiliha? Leo vipi mwanamme, mwanamme nyewe bado watoto wadogo, lakini vipi mwanamme anafanyia khiana mke wake? Vipi mwanamke anamfanyia khiana mume wake? Hal yaliq ya Faisal? La yaliq. Yaliq ya Zaid? La yaliq. Allah antuana ya Ammar, Allah yarana wala ma yarana? Yarana. Bisawt? Yarana. Yarana. Layna basir. Yasma'na Amran wala ma yasma'na? Layna samia. Wahuwa ala kulli shayin qadir. Kwa hivyo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, hii peke tulofanya dakika kalila, nyumba ya ndugu yetu kipenzi chetu Maalim Salum bin Said bin Raj al-Harthi, na sisi sote hapa tumekaa hapa, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala nyumba hii na nyumba zetu na maisha yetu yote yawe sababu hidayat anfusi na hidayat nasa jamia fi masharik al-ard maghrib. Semeni amin. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. يا حليم يا رحيم يا رؤوف يا ستار يا ذا الجلال والإكرام يا منان يا بديع السماوات والأرض يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. يا الله تبي راحة دنيانا آخرة، تبي أمان دنيانا آخرة، تبي فراحة دنيانا آخرة، تستير عيب زيت دنيانا آخرة. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. يا الله وابن الشفاء وإسلام وجهت يا رب العالمين حتى تزيدك كوبيد يا رب العالمين. Na wape shifa walikuwa si Waislam hata waingie kwenye dini ya Kiislam. Ya hayu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Ya Allah, kila mwenye matatizo yake mjaalie aondoke matatizo yake ya rabbul alamin. Ya muqallibul qulub thabbit qulubana ala dinik, ya musarriful qulub sarrif qulubana ala taatik.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. رب ارحم الوالدين كما ربونا صغارا. يا غفار اغفر ذنوبنا، يا تواب وفقنا لتوبة نصوحا، يا ستار استر عيوبنا في الدنيا وفي الآخرة، يا رحمن الرحيم ارحمنا في الدنيا وفي الآخرة، يا كريم اكرمنا في الدنيا وفي الآخرة، يا شافي اشفنا من كل مرض، يا غني اغننا، يا هادي اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم، ولا تخرج أرواحنا من أجسامنا إلا وأنت راض عنا. يا الله اجعل أعمالنا سبب هداية أنفسنا وهداية الناس جميعا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، بالله التوفيق. أوكي، صورني صورة واحدة أنا قاعد.